Elekee Kwale tupate kujua ni yapi yanajiri, kwani tumedokezewa kwamba wakazi wa eneo la Matuga katika kaunti hiyo wanalalamika kuhusu barabara mbovu ambayo inaunganisha Kombani hadi katika taasisi ya serikali ya Matuga. Kupata kina haswa cha hayo, tunaungana sasa na mwanahabari wetu Nicky Gitonga. Nicky, habari ya Kwale, na je, tatizo hilo limekuwa kwa muda gani sasa? Na tatizo lenyewe limeweza kudumu kwa jumla ya zaidi ya miaka mitano, kwa sababu barabara hii inayounganisha barabara ya Kombani Kwale hadi katika kituo cha ama taasisi ya kutoa mafunzo kwa wale wafanyikazi wa serikali, Kenya School of Government, haijarekebishwa barabara hii kwa jumla miaka mitano. Na wakazi wanasema kwamba sawa, wale wakazi wa Chigato nilipo wanasema kwamba kutokana na ubovu wa barabara hii ambayo imejaa tu shimo kila pahali, na hata yenyewe ilikuwa ni alama iliweza kujengwa wakati wa ukoloni, hivi sasa imebaki tu kipande kidogo kama mita moja ama mbili. Wanasema kwamba basi wanakadiria hasara kubwa, hasa kwa sababu usafiri mwingi hapa ni utumizi wa pikipiki. Wengi huanguka na wengine hata kuweza kujeruhiwa kutokana na barabara hiyo mbovu. Na sitaki kuzungumza mengi, wacha nizungumze na Salim Babu ambaye ni mkazi hapa, atueleze ilikero linawapeleka vipi mbio. Salimu, uko wapi? Tueleze pengine shida ni nini haswa, na pengine mmechukua hatua gani ili kuona kwa barabara katika eneo hili inaweza kujengwa? Sisi bado hatujachukua hatua, lakini kero kabisa, hii barabara ni kilomita mbili. Yeah. Tunashangaa hapa kuna Kenya School of Government, mm-hmm. kuna National School Matuga Girls, mm-hmm. kuna Conference Center ya Matuga. Mm-hmm. So wakubwa wote, gavana, mawaziri, wabunge wanapita hii barabara. Mm-hmm. Sasa sijui hawaioni ama ni nini. Kwa hiyo kama hawatuchukua hatua, sisi tuta makataa ya mwezi mmoja, aidha hii barabara tuifunge ama tuipande ndizi, ama yani, kwa sababu tumeona ni kero na sisi tunapiga kura. In fact mimi ni mwanabiashara, ushuru ninatoa kila wakati, so naona ni kama ni kero. Na hii barabara kuna shule ya Matuga Primary School pale, watoto wadogo, maanake sasa hii barabara sasa vile ambavyo iko na mashimo zimekuwa sasa ni barabara nne, hata si moja ile ya kawaida. Sasa nafikiri kutoka ulimwengu yani wa Matuga uumbe, nafikiri barabara ndio ya kwanza. Mmekuwa mkipata shida sana sana kabisa katika usafiri. Mwanzo sasa hii, kwa sababu sasa kumenyesha, mashimo yote yamezidi kuongezeka. Sasa unaona ni kero kabisa sisi. Asante sana. Wacha tusikize Mwachimboto. Mwachiponda, majina yenu ni magumu. Tueleze shida ni gani? Wewe ni mwendeshaji wa bodaboda, mnapata shida gani? Mimi nitaongea kwa niaba ya wanabodaboda, kwa sababu changamoto hii tunaipata sana, hususan kwa sisi madereva bodaboda. Maajali mengi sana tumeweza kuyaona na kuyashuhudia. Mimi mwenyewe personally nimeweza kupatikana na ajali katika hii barabara. So tunashangaa sana kama serikali yetu tuko nayo, lakini barabara kubwa kama ambayo sisi tunajivunia kama wakaaji wa Chigato, kwa nini wasirekebishe? Sasa hivi imekuwa sasa ni hali ngumu ya kuchuma, hatuchumi vile inavyo style. Tukizingatia sisi ni wazazi na mapato yetu tunapata kutokana na pikipiki. Kwa hiyo barabara hii yetu ya Chigato sasa hivi imeweza kutupatia changamoto nyingi sana. Pikipiki zafanya nini kwa? Pikipiki zina, yani unapata kama unaenda na pikipiki unapishana na magari hapo katikati, gari yaja, pikipiki yaenda. Sasa inakuwa wakati mgumu wa kuepana na gari. So yule mwenye gari ni vigumu sana kupisha wewe mwenye pikipiki, kwa sababu yeye yuko ndani, wewe uko nje. Kwa hiyo hiyo inatupa changamoto kubwa sana bwana. Asante. Wacha niongee na mama, ninaitwaje, Malimao, mwalimu mwema Malimao. Kwa haya, tueleze mama, shida nini? Mimi shida yangu ni kuwa watoto wanapata stabu na barabara, na watoto na barabara yenyewe ni mbovu, iko na mashimo, na watoto ni wadogo, watoka skuli kuja nyumbani. Sasa mimi kama mzazi nasikitika sana na hiyo barabara. Kwa sababu pikipiki za wakwepa watoto, na stu pia, watoto wenyewe wanaacha barabara, wanatembea kwa manyashi huku, na barabara kwa sababu ni mbovu. Kwa hivyo mimi nasikitika sana kama mzazi mimi. Ungetakaje? Nataka barabara itengenezwe. Ipanuliwe ili watoto wapate nafasi ya kuwa wanaweza kupita vizuri. Halima Juma, kutumalize, mtachukua hatua gani kama wakazi wa Chigato iwapo barabara hii haitajengwa? Iwapo barabara hii haitajengwa, tutabidi tufunge barabara, tupande minazi, migomba, miogo, kwa vile tunatuone haja ya kuwa ipite gari. Kwa nini? Kwa sababu iko na mashimo mengi, hata juzi nilibidi nitumie pesa zangu nilime nishimo, nizibe mashimo na nyasi. Sasa hiyo ni sawa hiyo. Wewe umesani mama wa samaki, siku nyingine kuliendaje?
Mimi ni mama wa kufanya biashara ya nini ya chapati, marage, lakini wateja waje hapa wenye gari waogopa hii barabara. Kwa hivyo mimi hata kazi yangu imerudi chini sana. Kwa hivyo serikali wafanye halala. Serikali wafanye halala huu mwezi tu. Time muda hauko, lakini kifupi dereva wasemaje? Mimi na majina. Mimi naitwa Anton Gogi, mimi ni dereva wa ile lori. Na uanga anapitanga hapa kila saa. Lakini sasa ile changamoto tunapata hii barabara iko na mashimo nyingi sana, hata kuepa ni shida. Hata saa hii venye nimetoka hivi kuna pikipiki hapa imeni overtake vibaya, sababu inaepa mashimo na mimi naepa mashimo karibu tukogane nayo. Sasa tunaomba serikali ile watu wamechaguliwa hapa washikilie mambo hii, waangalie mambo hii barabara. Kama tunaomba mvuli akuja ajione hii barabara venye iko na iweze kurekebishwa. Naomba wafanyika wakaji wa hapa, sababu mimi nakaa pale checkpoint. Naomba wakaji wa area hii kama mvuli atakuja kutengeneza hii barabara, waandamane wapande hii gari nini madizi, sababu hii barabara bada kuna uhaba wa mashamba. Kwa hivyo kama barabara imekuwa ni shamba, tupande madizi na mihogo, watu wa kule wako na njaa. Haya, asante. Ni kauli kutoka kwa wakazi wa kijiji cha Kigato, wengine pia ni waendeshaji wa magari, wamesema kwamba basi iwapo barabara hii haitajengwa ambayo iko chini ya umiliki wa serikali kuu, Kenya National Roads Highway, basi huenda wakapanda ndizi, migomba, miogo, kwa sababu anasema mashamba huku ni machache, basi afadhali wageuze barabara hii kuwa shamba, wapande miogo ili waweze kula zaidi. Baadaye nitamtafuta mbunge wa eneo hili ambaye pia yuko katika serikali ya kitaifa, atueleze je, barabara hii itajengwa lini, kwa sababu wenyeji wamekuwa wakipata tabu sana kutokana na barabara ambayo ni mbovu, na sasa wanasema watapanda miogo na ndizi. Turudi kwa